Niambie mtaa. Safi kabisa. Alhamdulillah. Umeudi salama. Wesha kila. Amina. Yaani wewe kazi yako kuangalia tu TV, si ndio? Sasa, naingia tena ndani. Nikitoka nikuto umesha mwasha baby, umesikia? Tena mwasha vizuri. Na hiyo TV zizi. Getu zipo, mimi katika madalilo mtau, mimi nipo kwa namba moja. Jamani leo. Kwa sabuni yangu itaisha. Kwa makini na sabuni. Shemeji. Kwa Shakira. Wow. Kwa nini mwoshe baby wewe? Dada. Oya ha baby. Baby kitu gani? Suno mwitega baby. Sawa baby wewe mpumbavu wewe baby yule mtoto mdogo kule. Wewe unanilibia ngoja malizie. Shemeji. Nitakwenda.